ya Kenya naongea. Vote mtu kwa prayer. Ukienda upige magoti uulize God nani anataka kuwa leader wako. Vote as inspired of the Lord, because ni God anaelect leader, si man anaelect. So mwenye God ata decide to lead kama president for the next 5 years ndio ataingia kwa kiti. I pray that I know that will come to pass. Yeah. Nice, blessings. Nice, nice. Milka on the other side. Milka or Molo. Wanna vote? I'm on a sema. Mimi niko ndani, ndani. I'm voting. Uh-huh. And God ashaamua. God ashaamua. So ni mimi nimuulize yeye ameamua mgani. Uh-huh. Then we will tupa pale kwa ballot, we exercise your right. Yes. Na wama yuto kwa pale nyumbani labda kuna mtu ameshachukua vote sana jiambia. Ah, mimi siendi kuchagua. Jota nikichagua ati already walisha decide, already kilishaibiwa. Mtu kwa nani ungependa kumwambia? If you don't go to vote, that means you agree mwenye yako akae. So do you agree akae ama you want change? So if you want change, you just go and vote. It's your right, first of all. So just go and vote. Nice. Yes. And then today, kama tuvenye tumesema pale kwenye social media platforms zetu, Instagram, Facebook, kila mahali, and the hashtag is youth for peace before and even after election. What are to maintain peace? Na hata tukifanya elections, ndio, even after election, ungependaje kuambia mayutu jutapata, sai tu tunaweza kuwa tuko hivi hivi. Lakini kifika pale, notu mishacha guano.